Okay, exclusive inachukua nafasi yake maeneo ya Marumaru Hotel, na kwa muda huu tuko na yule main character katika filamu ya Mchora Hina. So I hope tutapata mengi kumuhusu. Yes, pamoja na vitu kama hivyo. Ndo Mchora Hina mwenyewe. Tupo naye. Karibu sana. Maybe tukutambue kwanza majina yako kamili pamoja na jina ambalo umetumia kwenye filamu ya Mchora Hina. Kwa majina kamili naitwa Nanaa Mohammed Saifu. Somo yako kubwa. Lakini katika filamu nimetumia jina la Riziki Makame. Riziki. Kwenye filamu ya Mchora Hina. Yeah, kwanza nikupe hongera, umecheza vizuri sana mule ndani. Of course ujumbe umeweza kutufikia kwa kiasi kikubwa sana. Hebu tufahamu kwanza situation, wakati unaitwa kuweza kufanya filamu ya Mchora Hina mpaka kufika location mpaka kuweza kukamilika, tufahamu. Kwa upande wangu ilikuwa kwanza ni kazi ya mwanzo nafanya na Mudi Sule. Okay. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani siku zote. Kwa upande wangu ilikuwa ni kitu kizuri na sikutaka kumwangusha kwa upande wangu. Okay, unasema ni kitu ambacho ulikuwa unakitamani, lakini for the first time unapewa character ya kwamba sawa ni Mchora Hina, lakini kuna jambo kule ambalo hilo ndio lilikuwa linaongelewa katika hiyo filamu kwamba yes, na naisi tayari umeshanielewa. Nimeshakuwa katika okay, tuambie ilikuwa kwaje, ulipokea vipi kwamba oh my god, what's the character kama hii? Ilikuwa ni bomba. Kiukweli ilikuwa ni sini ngumu sana. Yeah. Ilikuwa ni sini moja ngumu sana. Lakini wakati tunahitaji kufikisha ujumbe kwa jamii, yes, nikatakiwa kufanya kitu ambacho director alikihitaji. Okay. Yeah. Kwa hiyo sikuwa na ugumu sana, japo kuwa imezua gumzo kidogo. Sinajua tena wakati mwingine unakutele maneno, lakini kwenye mambo ya film mara nyingi mtu anavyokuangalia kwenye TV, the way vile ambavyo una act, huwa anakuchukulia vile vile. Hii imekutengenezea ugumu wote kuweza kuact kwenye ule lolongo. Kwa baadhi ya watu inaweza kuwa hivyo, lakini kwa watu ambao wanajua nini ninachokifanya, okay, wanajua kuwa kwa wakati ule niko kazini. Yeah. Okay. Maybe tuzungumzie pia filamu ya Mchora Hina, tumeiangalia pale leo, lakini moja kati ya kitu ambacho nimekipenda the way vile ambavyo ameweza kutengeneza scene zenu zilikuwa ni chache sana. Hebu tufahamu scene gani ambayo kwa kweli nasema hii ilikuwa ni ngumu zaidi. Scene ilikuwa ngumu kwangu ni hiyo scene ambayo nilikuwa naizungumzia, ni ile scene ya kuhusu. Ile ndio ilikuwa scene ngumu sana kwa sababu tulishoot takriban masaa yanafika hata 6. Kwa ilikuwa ni ngumu sana kwako the way vile ambavyo kuact kwenye ile namna. Kama ulivyozungumzia mwanzo, ni scene ambayo ina ugumu kidogo. Halafu ndo kwanza yani hata uchezaji wake ilikuwa ni mgumu, lakini tumejitahidi hivyo hivyo. Ukiachana na hiyo changamoto ambayo ya character ulikuwa umepewa, na changamoto zozote ambazo umehisi kama unakuja kwa nyingine zilikuwa zikikuwa katika hii filamu? Hapana, kulikuwa hamna changamoto sana. Nashukuru kila kitu kilikuwa sawa. Kilikuwa kiko kwenye uongozi na kila mtu alikuwa katika nafasi yake, kwa hiyo kila kitu kilikuwa sawa. Okay. Na hii ndio kazi yako ya kwanza kosi? Hapana. Okay. Yeah, ni kazi yake ya kwanza kufanya na Mudi Sule tu pekee. Yeah. Ndi kitu ambacho niko anatamani. Sikaanza kuongea. Sawa. Okay, sawa. Kazi yako ya kwanza kufanya na Mudi Sule. Yes, unahisi kuna utofauti wote kati ya Mudi Sule na wengine ambao tayari wameshafanya nao kazi before? Yeah, hiyo ni kweli. Yes. Tofauti iliyopo. Yeah. Nimezoea kufanya kazi na watu kiufupi tuseme labda hawajali muda. Kwa hiyo huku ilikuwa kila kitu kiko katika kila yani on time, kila yes, kitu ni kwa wakati na tunafanya kazi tukiwa tuko serious na tulimaliza kwa wakati ambao tulikuwa tumekusudia kupanga. Kwa sababu unakuta muda mwingine mtu anakuita location na anakuambia siku tatu, lakini mwisho wa siku unafanya kazi wiki nzima. Okay. Kwa hiyo kwa upande wa Mudi Sule tulifanya kazi siku tatu zile zile ambazo tulikubaliana. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu ambacho kwangu. Maybe tuzungumzie katika ujumbe ambao mumelenga kuweza kuupeleka mtaani. Of course wakati una act ama wakati unapewa ile script, ilikuwa nafahamu ni kwamba tunafanya moja mbili tatu kwa maana ya moja mbili tatu. Unaambia nini sasa jamii ambao wanatuangalia sasa hivi kuhusiana na vitendo hivi ambavyo mmeweza kuvizungumzia mle ndani? Kwa upande wangu nadhani si kitu kizuri sana kufuata tamaduni za wenzetu. Kwa sababu mwisho wa siku sisi tunatakiwa tuishi maisha yetu
na tufate tamaduni zetu. Kwa sababu tukisema tunachukulia ile kuwa kuvaa nguo fupi ni mambo ya kisasa, lakini sivyo ambavyo jamii yetu inatupeleka. Kwa hiyo nahisi si kitu kizuri sana kufata vitu vya kigeni. Yeah. Okay, tumeshafanya mchora hii na sasa hivi bado haijatoka rasmi katika majukwaa tofauti tofauti ya kuweza kuangalia filamu. Lakini unahisi ikenda mtaani kwa asilimia ngapi mnaweza mkafanikiwa kuweza kufikisha ujumbe? Tunaweza kufanikisha at least kwa asilimia hata 80 na 90 tunaweza kufika. Why hiyo 80 na 90? Kwa sababu tuna uhakika na tulichokuwa tunakifanya. Yeah. Okay, kupitia filamu hii unahisi itakupeleka wapi kupitia career yako ambayo umekuwa ukifanya ya kuigiza? Natumai kuna sehemu itanifikisha. Okay. Ya kutokana na hata mimi nimeona ni kitu ambacho nimekifanya ni kizuri. Na kutokana na baada ile kuposti ile promo na mwitikio wa watu ulikuwa mzuri, na shukuru watu wengi wameipokea vizuri, wamenipa hongera vizuri, kwa hiyo nahisi itanisogeza sehemu. Tumalizia kwa upande wa Nanaa, maybe malengo yako yapoje katika sanaa ambayo umekuwa ukifanya na mpaka sasa umeshapiga hatua asilimia ngapi, na asilimia ngapi zimebaki kuweza kufikia malengo yako? Nina ndoto kubwa sana na hichi ninachokifanya. Of course. Natamani siku moja nije kuwa mtu mwenye, yani nije kuwa mtu maarufu ambaye niweze kufikisha kile nilicho nacho au zaidi ya kile nilicho nacho. Halafu natumai kuna watu watajifunza kupitia mimi. Yes. Na watanufaika na kupitia mimi. Okay, wajina. Amezima makame. Of course. Okay, mimi naomba tumalize na neno moja. Yes, ambalo litakuwa kama ni ujumbe kwa jamii pamoja na watu wengine. Yes, malize kwa neno moja, mnaambia kitu. Kwa upande wangu mimi cha kwanza naomba watu support sana kwa kitu tunachokifanya. Yes. Kwa sababu si kitu kidogo mtu kuacha kila kitu chake na kufocus katika kitu ambacho anahisi yeye hichi kitu kina umuhimu kwenye maisha yangu. Kwa upande wangu mimi hichi kitu ninachokifanya naamini iko siku kitaleta mwangaza mzuri sana, na watu wataelewa nini tunafanya. Japo kuwa kwa wakati ambao tuko nao sasa hivi kuna baadhi ya watu wanahisi kama labda tunapoteza muda. Okay. Lakini tunaamini iko siku itatufikisha pale tunapopahitaji, na watapata elimu kutoka kwetu na watatamani kuwa kama sisi. Yes. Tukushukuru sana Nanaa. Asante. Asante pia.